Majeshi ya ulinzi, mama taifa mama Recho wakisindikishwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi. Nitaomba sasa msafara wa mheshimiwa rais kuweza kuletwa, tukimshukuru kwa kushiriki nasi siku ya leo katika sherehe ya mashujaa hapa kwenye eneo gatuzi la Kwale. Asante sana mheshimiwa rais, wewe ni shujaa. Tutatulia tuweze kuelekezwa kwa taratibu. Anaondoka mheshimiwa rais Daktari William Ruto, mama taifa. Atasindikishwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi. Niombe tututulie, itifaki itazingatiwa kadri tukavyoondoka. Mheshimiwa rais, shukran, uwe na siku njema. Mkuu wa majeshi ya ulinzi ataondoka, kwa hivyo nitaomba msafara uweze kupita, atafuatwa. Msafara wa mkuu wa majeshi ya ulinzi. Vile vile gari la Profesa Kithure Kindiki liweze kuingia, gari la mkuu wa mawaziri, the Prime Cabinet Secretary. Mawaziri magari yenu yatawachukua mbele, vile vile na makatibu. All the ambassadors and high commissioners, members of the diplomatic corps, you also be pulled. I'll be announcing your procedures to exit. Tupeane nafasi msafara wa magari tafadhali uweze kupita. Mheshimiwa Musalia Mudavadi ni mkuu wa mawaziri, shukrani anapoondoka. Taomba msafara wa gari la Profesa Kithure Kindiki vile vile uweze kuingia. Baada ya profesa kuondoka, wakuu wa vikosi mbalimbali, wakuu wa vikosi mbalimbali.